Sisi miaka nenda miaka rudi tumepigia Raila Amolo Odinga kura. Sasa hivi yeye amenukia upresident, the fifth president of Kenya. Tuendelee na yeye ama tuachane na yeye? Si tuendelee na yeye? Tuingie state house na yeye? Kwa maana saa ile alikuwa kwa nusu mkate, hiyo ndio ilikuwa ya mwisho sisi kuona maminister wakitoka huku Kakamega. Sasa hivi hatuna hata bendera. Na mimi namwambia hizi shida mnaona mingi, tukiwa kwa serikali tutakuwa sawa. Nataka kumweleza ya kwamba kutoka Jumatatu voter registration iko. Mimi namuomba muende kujiregister, kwa maana kura yako ndio silaha yako. Kura yako ndio utachagulia yule kiongozi unataka, si ndio? Na vile tunaingia kwa siasa bana beru, sisi Waluhya, sisi ni watu wa amani. Tupige kura kwa amani. Mtu asitumie mtoto wa mwenzake kwenda kupiga mwingine. Unajua saa ile unaenda ndani umepigwa, wewe unataabika kwa hospitali peke yako. Kwa hivyo tusitumike na wanasiasa, tupige kura ya amani.